Akutumaini sina ila damu yake Yesu, sina wema wa kutosha dhambi zangu kuziosha, kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Watoto wangu jambo, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe pande hii. Najua padri tumesahau kidogo ya kwamba tuko kanisa. Kwa hiyo kidogo turudi kanisani kidogo, alafu maneno ya siasa tutafanya pale mbele. Si ndio? Mimi nimefurahi sana, nimekuja leo kwa jina ni Eno Kwambua, senator wa kaunti ya Kitui. Na nimekuja hapa kwa mwaliko ya ndugu yangu senator Ososi. Yangu yatakuwa ni mawili tu, kae chini. Ya kwamba mimi nimekuja hapa kusikiliza. Nisikilize watu wa MY wanasema nini. Na vile nimefika hapa, kuna maneno mawili nimesikia kutoka kwa wajumbe wa huku kwenyu. Mimi sikuwa na hiyo maneno, nimeyapata huku kwenyu. Nimesikia mheshimiwa Powerso akisema ati Zakayo amekwama juu ya nini? Tuelewane vizuri. Zakayo amekwama wapi? Juu ya mti. Na huyu mheshimiwa akasema yeye anabeba Powerso na anataka kukata hiyo branch Zakayo chini. Nyinyi watu mnasema tukate mti au tusikate mti? Sijasikia vizuri. Watu wa MY, tukate mti ama tusikate mti? Tukate. Zakayo akuje chini. Tuongea, tuambie maneno. Basi mimi ipate ndio nakwambia, kwa sababu watu wa MY wamesema tukate mti, Zakayo akuje chini. Weka kando kidogo tu, usiangukiwe na huu mti. Tungoje Zakayo hapa chini. Sawa sawa. Ya pili. My big brother, my small brother Caleb. Rafiki yangu mkubwa sana. Wewe Caleb, una maneno umesema ambayo yananishangaza tu. Ati wewe umesema, na nimesema mimi nimekuja huku kusikiza tu. Caleb amesema ati kama hatukuibiwa kura, kwa sababu ziliibiwa, huo ni ukweli wa Mungu na tuko kanisani. Kama Azimio wangekuwa wameingia kwa serikali, ati leo huyu party leader wangu Stephen Kalonzo Musyoka senior council, ile vita iko kule baina ya Israel na Palestine, huyu angetatua. Hayo maneno nimeyapata huku kwenyu, hizi ya kuja nayo. Sasa mimi watu wangu nawauliza, kusema tu ukweli wa Mungu, Rigathi Gachagua akitumwa huko atatatua hii maneno? Ataweza? Basi sasa uongozi urudishiwe wenyewe. Ya mwisho ambayo nimekuja nayo, sasa hii sijapata huku. Mimi ni kiongozi ambaye nimekuwa na msimamo katika chama cha Azimio. Na mimi kusema tu ukweli, vile Senda Sivuna amesema, hawa viongozi wetu wakatupatia heshima, wakatutuma tuende tuongee na watu wa Kenya Kwanza kuhusu shida ambazo Wakenya wamepata. Na tukufika pale tukakuta watu ambao hawasikii, hawaelewi na hawaoni. Tukiwaambia tunataka tufungue server ili tujue nani alishinda hii kiti, wanaanza kusema wajui kifunguo ya server iko wapi. Sasa sisi tukaona taharibu wakati na hawa watu. Mimi nataka niseme nikiwa hapa MY. Juzi nimesikiza hotuba ya rais akiwa bunge, na mimi sikuwa pale. Yeye anasema ya kwamba ati bei ya gorogoro ati imeteremuka, ati imefika shilingi 70. Ni ukweli ama ni uongo? Nataka tumwambie vizuri asikie. Ni ukweli ama ni uongo? Ni uongo.
Raisi alidanganya. Raisi mzima akadanganya. Mimi nataka niseme nikiwa hapa. Naungana na Sifuna, naungana na Caleb, naungana na Pawaso, naungana na viongozi wote ambao wako hapa. Sisi ile kitu tutaangalia kwa ile report ya dialogue team. My party leader, it is not in my space to address you in public. Lakini kwa heshima ya watu wa Mwaya, kwa heshima ya watu